Naitwa Mwalimu Mfaume. Karibuni walimu, wanafunzi, wadau, wazazi katika kipindi hiki adhimu cha Kiswahili kidato cha 4. Kama ilivyokuwa ada, kipindi kilichopita tulikuwa tunaongelea kuhusu fasihi na tukatazama tanzu za fasihi, tukagundua kuna fasihi andishi na fasihi simulizi. Leo tunaendelea kwa sababu tulipofika kwenye fasihi simulizi tukagundua kuna ushairi, hadithi, semi na sanata maonesho. Kwa hiyo tukaanza kwenye ushairi. Tukagundua katika ushairi kuna mama tengoni, yani mashairi, magani, tenzi, ngonjera na nyimbo. Pale kwenye magani tukawa tumeanza magani, tukaona kuna magani ya masimulizi na magani ya kawaida. Magani ya masimulizi ni yale ambayo yana ala za muziki, yanatumia ala za muziki. Tukamtaja Bahati Mkuku, Mjomba Mpoto, Mrisho Mpoto, lakini hata hivyo hata Masanja, kina nani wanaimba imba nao kuhusu wanaongea. Kina Masanja nimeona akiongea, kina Mpoke akiwa anaongea, Mpoke kaimba shangazi. Wakati Mjomba kaimba Mjomba Mpoto, kaimba Mjomba. Kwa hiyo unaona yale ni magani ya masimulizi. Lakini magani ya kawaida ambayo sio ya yenye hayatumia ala za muziki, utakuta mtu anaimba mbinguni kuna makao mazuri sana, mbinguni kuna makao. Wakati anaimba, wanaimba hivi ya watu wengi, anatokea mtu anaanza kuongea huko, anaendelea wale watu wanaendelea kuimba. Anaongea kwa binadamu, tunatakiwa tutambue kwamba duniani tunapita, tutende mema, tufanye ibada, Yesu atakuja. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba mbinguni kuna makao mazuri. Haya ndio magani ya kawaida, anaongea tu. Kuna wengine anasema utakwenda peke yako kaburini ukakae, wende ukalazwe chini adhabu ikuvae. Wanaimba utakwenda peke yako kaburini ukakae, wende ukalazwe chini adhabu ikuvae. Hapo akati wanaimba hivyo wale waimbaji, anatokea mtu anasema lazima binadamu ujue kwamba kifo kipo, hakikisha unapeleka amali njema kwa Mungu wako, fanya mema ufike salama uendako. Haya ndiyo magani. Kwa hiyo haya nilikuwa nakumbushia somo lililopita. Leo tunaendelea na kipengele cha tatu cha tenzi. Tenzi ni mshairi ambao una vina vya kati tu, na mizani yake ni 8. Mstari wa mwisho unaitwa bahari. Wakati tenzi asilimia kubwa huwa inaanza na dua, na tenzi hili inoge, kunakuwa na beti kuanzia 100 na kuendelea. Maki tenzi inaelezea kisa kimoja kirefu kwa urefu sana. Nikiwa naongelea kuhusu pengine mti wa mwembe, naweza kuongelea kwa marefu ukaeleweka. Kwa mfano, kwa nini Shaaban Robert, baba wa fasihi, alikuwa amesema katika kitabu chake cha Mapenzi Bora, tunafundishia pale form 6, kidato cha 6, tunafundishia pale, anasema jina limetaka damu na moyo umeazimu, kabla muda kutimu kuandika simulizi. Kisa cha huu utenzi ni kuyahami mapenzi, hata nikiwa mpuzi ni ahisi geuzi. Tunaishi kwa kuhama, lazima nifanye hima, maana kifo daima hutokea kama mwizi. Maisha yetu mafupi, na sijui nitende wapi, mambo yatakuwa vipi kama hima sifanyizi. Tunaishi kwa kuhama, lazima nifanye hima, maana kifo daima hutokea kama mwizi. Anaambiaye hapendi njia moja naye sendi, nahisi kanywa mtindi, mawazo mema hawazi. Na kisi kalewa mbege ni sawa na mtu bwege, mapenzi tunda la ndege ya wanyama na sisimizi. Labda kalewa moshi akili hazimtoshi, na mimi hanishawishi kuwa wake mwandamizi. Tutachekwa na wadudu wajinga wa kuabudu, kwamba wao hawamudu pia na wala hawamaizi. Huyo ni Shaaban Robert. Kila mstari wako ya mwisho ulikuwa unazii kama umefuatilia vizuri. Zile zii ndio inaitwa bahari, kinataki cha bahari. Kwa maana hiyo kila alipokuwa akiongea mstari wa mwisho ulikuwa unaisha na zii. Mstari wa mwisho ulikuwa na zii. Lakini vina vya kati viko tofauti tofauti, lakini mizani yake ni 8. Kwa hiyo kila tenzi, beti moja ya tenzi ina kina chake na mizani yake 8. Hizo ndo tenzi. Lakini kuna katika tenzi kuna vipengele viwili, kuna tendi na tenzi za kawaida. Tendi ni tenzi ambazo zinahusika ushujaa, zinaongelea juu ya ushujaa na mashujaa. Ukiambiwa bwana andika tendi, unatakiwa uandike tukio la kishujaa au la ushujaa. Kwa mfano, Fumo Liongo, kuna kitabu katika kitabu cha tenzi tatu za kale,
kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Fumo Liyongo. Anasema Liyongo kitamkali akabaliki lijali, akawa mtu wa kweli na hibaze kuongezea. Akawa anamuongelea Fumo Liyongo ambaye alikuwa na mwili mkubwa, alikuwa na heshima, alikuwa na adabu. Kwa ni historia ya mtu fulani. Kwa kumbe utendi ni utenzi ambao unahusu mtu na historia yake au historia ya jambo fulani. Wakati tenzi za kawaida ndio hizi kama unavyoziona hizi. Za kwa mfano hapa pale unakuta kuna tenzi bao yule alikuwa anaandika tenzi mbalimbali. Kwa mfano akasema kisha akawa hasemi, hana pumzi, hahemi, akaubana ulimi, machoni akanikia. Nitakie radhi Bwana mume wangu Maulana, kwake samani sana chini na moyo namwangukia. Mwambie anisitiri, asitoe hii siri, aivumilie shari, ndio hali ya dunia. Alikuwa anaongelea maisha tu ya kawaida, watu na jamii zao zinapokuwa zikiishi. Kwa hizo ni tenzi na tendi. Tendi inahusu mambo ya kishujaa na ushujaa. Lakini baada ya hapo tuangalie nyimbo. Nyimbo ni utungo wenye mpangilio maalumu wa maneno, mahadhi ya kupanda na kushuka kwa sauti pamoja na matao. Unajua unapoimba wimbo kunakuwa na kupanda na kushuka kwa sauti pamoja na mahadhi yale na matao. Yaani mtu ukisema matao, yaani mnyumbuliko ule. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano tukitizama tumtizame tu huyu nani huyu anaitwa Moshi, TX Moshi. Alikuwa anaimba kuhusu mke wake, mpenzi wake, akawa anasema Asha Manasefu, niambie mpenzi wangu, imekuwaje leo mama upo kimya hivyo, nilipi jambo limekuudhi, nieleze leo, sema Asha, sema, sema mpenzi wangu, kama mimi nimekuudhi unieleze. Unaona jinsi anaimba, lakini maneno yake unaona kabisa yana mvuto, yana ladha, yanaonesha kabisa yanabembeleza. Kwa hiyo huo ni wimbo. Japokuwa washairi tunasema kuna mashairi yale ya kisasa tunafananisha na nyimbo kama hizi, kwamba yanafanana, lakini huu ni wimbo ambao aliimba TX Moshi na unaona umeimbika. Kwa kumbe kuna mahadhi humo ndani, kuna mawimbi ya kupanda na kushuka. Unaona hata yeye alipokuwa akicheza, unaona kabisa ananyungulika vizuri. Kwa huo hizo ndo nyimbo. Kwa hiyo tunakuja katika kipengele kingine ambacho pengine ni cha mwisho. Mashairi, magani, tenzi, ngonjera na nyimbo. Na kumbe ngonjera ndio iliyobakia. Kwa hiyo ngonjera ni nini? Ngonjera ni dialogia, yani ni majibizano baina ya ni ushairi wa kimapokeo ambao kuna majibizano baina ya pande mbili au zaidi. Na unaweza usiwe ushairi wa kimapokeo. Unaweza kuwa tu hata wa kisasa. Lakini ushairi ambao una majibizano baina ya pande mbili au zaidi. Sasa majibizano haya yapoje? Tunaangalia jinsi hawa watu wanapojibizana. Majibizano yako mengi. Sasa angalia jinsi ushairi ulivyokuwa mzuri. Tunatazama ile shairi, linaweza ikawa la kimapokeo hata la kisasa, lakini mimi napenda sana mashairi ya kimapokeo kwa sababu yana ladha, inaondoa balagamu na gamu iliyoshika kooni. Tunatazama baba na mama, baba na mtoto wanavyowasiliana hapa. Baba anamwambia mtoto wako, mtoto wake, zamu yako kutulea. Baba na mtoto akasema, mwanetu tumekuita jambo kukuelezea. Maisha sawa na vita, hutakiwi kulegea. Pasipopitika pita japo kwa kuchechemea, mwenetu tulikulea, zamu yako utulee. Mtoto anajibu, wazazi nimeitika, ya busara kusikia. Nipeni njia hakika yenye hadhi maridhia, nifanyeje mnataka ili mweze tulia na kusikiliza baba. Baba nionyeshe njia, mtoto anamwambia babake. Baba akamwambia, sisi sasa ni wazee, nguvu zimetupotea, chakula utuletee na moto kutukekea, ututunze utulee, wewe utakutegemea, mwenye tutulikulea, zamu yako utulee. Mtoto akasema, najua mlijivuta kwa kunipiga msasa, elimu niliyopata imekuwa ni darasa, mwanenu mie najuta, hata mke sijapoa. Hivi ufukara wetu viraja wanauona. Baba akamwambia, kama umekosa kazi hiyo ya kuajiriwa,
mwene tulima viazi miyoko kunde na miwa kizazi ya kizazi kilimo cha heshimiwa mwene tutulikulea zamu yako utulee. Ndipo mtoto akasema, baba na kuomba radhi kwa haya nitayosema. Binadamu mwenye hadhi haishi katika hema na havai makubadhi kwa vile ana neema. Mimi kulima na goma kwa vile nina elimu. Mwona shughuli zote za shamba kuzifanya nina goma, kwa nini nishike ngwamba mithili wasiosoma? Heli ni nyongo kwa kamba au kisu kulichoma. Sitafanya kazi nuni kwa vile nina elimu. Baba akamwambia mwanangu, kazi zote ni azizi, lengo kufuta ulofa. Ajira sasa tatizi mkoa hadi tarafa. Katembeze tangawizi ndipo ununue sofa. Huna hema wala zizi, unatamanije ghorofa? Maisha ni ghorofa, kila mchagua kazi. Mtoto akasema, kielimu nimepea ninenayo si utani. Kazi nilizosomea hakimu ukarani, sio kupanda mimea kutwa nishinde shambani. Sitafanya kazi duni kwa vile nina elimu. Vyeo walivipataje walioko ndani ya kifani? Na mimi ninakosaje angalau udiwani? Jamii niiteje kama sio kunguani? Sitafanya kazi duni kwa vile nina elimu. Baba akamwambia, kulalama hakufai ukosapo makamu. Fuga kuku wa mayai, kwa nini ulaze damu? Uza hata mapapai, hamna kazi haramu. Mwene tutukulee zamu yako utulee. Awetekae ni mwenge, uvivu ni udhalimu. Shamba nenda kabelege, achajapo wewe mnajimu. Wale wamebao zege, si kwamba wanakwenda wazimu. Mwene tutukulee zamu yako utulee. Mtoto akamwambia, kuna kazi za mabwenge wasopitia shuleni. Hao ndio wabelege kulima wahimizeni. Msomi ni bebe zege, basi bora ni uwe. Sitafanya kazi duni kwa vile nina elimu. Baba akamwambia, mahakika ujuzi huondoa maarifa. Mposaji mpembuzi mchunguza kila sifa. Mwisho anawambuzi kamkumba kashfa. Maisha ni walofa, kila mchagua kazi. Usihususe uzazi kwa kumkosa latifa. Chache nafasi za kazi hata kwenye mataifa. Ukiepa uza ndizi, yatakukupata maafa. Maisha ni walofa, kila mchagua kazi. Mtoto akamwambia, baba, kwa vile nina elimu, mimi si mtu wa chini. Yafaa niwe hakimu hadhi yangu ofisini. Sasa nikauze dimu kule sokoni, kwa nini? Sitafanya kazi duni kwa vile nina elimu. Kasema, ila nakwenda jaribu kutafuta hiyo kazi. Japo walimu tabu kufundisha wanafunzi, ina wingi wa harufu, mishawishi na kumbizi. Nitafanya hivyo hivyo nije kutunza wazazi. Baba akamwambia, mwanangu, ni wachache wateule watakaoonja pepo. Duniani vile vile binadamu waliopo, hata kama wako tele, baadhi yao ni popo. Mwanangu usiwe popo, mwanangu nenda kalime. Nadhani umeona hapo jinsi baba na mtoto wanavyokulugana. Mtoto anasema hili, baba anasema hili. Hasi hiyo ndiyo gonjera. Wazazi, mzazi na mtoto wanavyokulugana. Najua wa vijana wa sasa ukimwambia nenda kalime, shughuli yake hasa asome, anaona shughuli nzito. Lakini ukweli ni kwamba kilimo ndicho kinachotufanya tule. Kilimo. Kwa hiyo sasa, kwa hapo tutakuwa tumemaliza upande wa ushairi. Mama Tengoni, mashairi magani tenzi ngojela na nini? Sasa kipengele ambacho anwani inayofuata naweza kusema kwamba ni kipengele kinachoitwa hadithi. Nadhani nisema pale uhasesa. Ushairi, hadithi, semi na sanaa za maonesho. Kuna watu wengi utakuta anaandika ushairi, hadithi, semi na maigizo. Hapana, ushairi, hadithi, semi na sanaa za maonesho. Kwa sababu sanaa za maonesho ndani yake kuna vitu vingi. Kuna vitu vingine hatuingizi mule ndani. Tunafanya maisha. Tutakuja kuona huko mbele nitatofautisha kati ya maigizo aliyoandika maigizo na wanaoandika sanaa za maonesho. Sasa tunaangalia kipengele kinachoitwa hadithi. Hadithi ni masimulizi yenye mtiririko wa lugha ya nathari. Masimulizi yenye mtiririko wa lugha ya nathari. Ukisikia nathari maana yake ni ujazo. Kwa hiyo basi, hadithi hizi zipoje? Kuna hadithi za ngano, visasili, vijana na soga. Ngano, hadithi, ngano, tarihi, visasili, vijana na soga ziko tano hizo. Ngano ni hadithi gani? Ni hadithi za kimapokeo ambazo zinapaukwa pakawa zile. Ni hadithi za pakawa pakawa ambazo zenyewe zinapoanza, zinaanza hadithi hadithi au paukwa pakawa hapo zamani za kale. Lakini hadithi hizi zinapomalizikia lazima zimalizikie kwamba wakaishi kwa raha mustare. Ndio hizi hadithi sifa zake hizo. Kwa hiyo sasa tuangalie tuka hadithi kwa sababu ni hadithi fupi.
baada hapo tuende kwenye kipindi kijacho tuje kuona je kinachoendelea, maana hii tunaunganisha mada ile iliyopita. Kwa hiyo sasa hadithi anasema hivi: paukwa pakawa hapo zamani za kale palitokea mzee mmoja ambaye alikuwa na familia yake. Aliishi katika maisha mazuri tu, lakini akabahatika kupata mtoto wa kiume. Na mzee mwingine alikuwa mji wa jirani, naye akabahatika kupata mtoto wa kike. Lakini watoto wale sio hali tu, walikuwa watoto ni wengi. Lakini huyu mzee ambaye alipata mtoto wa kike aliyemuita Munira. Huyu Munira aliishi pale na mzazi wake toka mdogo. Alipokuwa binti huyu, wazazi wake wakawa wanamwangalia na kuendelea kumtunza. Mara akatokea mtu wa kutaka kumuoa yule binti. Lakini wakati mdogo kulikuwa na historia kubwa sana hapa katikati. Yule bwana ambaye alimuoa yule mwanamke ambaye alimpata yule binti anaitwa Munira. Yule binti wa wale mwanaume na mwanamke wake walikaa miaka 10 bila kupata mtoto, ndipo wakampata huyo binti yao Munira, na akawa ndio binti wa pekee, hawakuwa na binti mwingine. Sasa alipotokea mtu sasa anataka kumuoa yule binti baada ya kukua, akaja kutaka kuoa na akafanikiwa kumuoa. Lakini wakaja wakamsimulia sasa kabla ya kuoa, kwa sababu kuna matukio haya: ukitaka kumuoa binti yetu unatakiwa ujenge hapa. Zamani mtu alikuwa anatoka huko anakuja kujenga kwa mwanamke. Wakakubaliana. Basi yule binti akaolewa, yule mwanaume akaja akakaa hapa hapa. Akasema, umemwoa binti yangu, njoo nikupe historia ya binti yangu. Baba huyo akamwambia, mwanangu, huyu binti yangu ana mtoni, kuna mtu anafanana naye sana. Yaani ukimuona yule binti utasema binti yangu. Wakati mdogo alikuwa akienda mtoni, tukienda mtoni mpaka mke wangu ananiambia mimi nimetoka nje, kwa sababu yule mtoto mbona anafanana sana na nani? Na huyu binti yetu. Na huyu binti yetu mwenyewe nimefanana naye sana mimi. Kwa hiyo mke wangu akawa analia wivu. Mtoto akitokea ila sasa kule mtoni, yeye anatokea upande wa ngambo, si natokea ngambo hii, anatokea. Kila akija lazima atokee kule. Kwa hiyo anavushwa, anakuja kucheza na mtoto. Tumekaa hivyo tangu miaka yote ya tukuwahi kuona wazazi wake yule mtoto. Tutamwona yeye mpaka wamekuwa na saizi wana umri unaofanana huu unayemuoa mwanangu. Kwa hiyo sasa usije ukafika mahali ukajisahau. Ukadhani yule ndio huyu, na utakuta hata nguo muda mwingine wanavaa zinafanana. Kwa hiyo kuwa makini, huko mtoni kuna binti anafanana sana na mwanangu na umri unafanana. Ah, bwana akasema hamna shida, mimi nimeshamuoa mke wangu. Na nitajua mke wangu ana alama gani, mke wangu yuko hivi. Unajua hata kama watu mapacha wanajulikana. Pale kiota kulikuwa na mabinti fulani mapacha. Mmoja tofauti yake alikuwa tuna kidole kirefu. Basi Kulu ana kidole kirefu, Doto hana kidole kirefu. Basi haya tu ilikuwa ni tofauti yao. Lakini zingine zote wanafanana. Mwingine utakuta Doto mwembamba mnene, Kulu mwembamba. Sijui alimnyang'anya nani wakati wa kunyonya. Kwa hiyo unaona mambo kama haya. Lakini hawa sasa akasema kwa mtoto anafanana kopi, yani vile vile utafikiri kopi yake vile. Utafikiri amenakili sura hii kwenda hii. Kwa hiyo basi endeleeni kuishi, tutakujengea nyumba. Wakamjengea. Wakajenga nyumba ikaisha, wakaingia wakakaa huko yeye na mke wake mpya Muni. Baada ya hapo wakawa wanaenda mtoni kuvua samaki, kuosha nguo, kufua nguo, kuoga. Baada ya hapo wanarudi nyumbani kila siku. Lakini wakienda wanakutana na mtu yule ambaye amefanana na Muni. Yule binti anakutana naye. Baada ya kukutana naye wanaongea, sasa baba aliyesema yule nani ndio huyo? Okay. Wakawa naongea sawa sawa. Haya. Siku hiyo wameenda mtoni kuoga. Yule binti akaingia kwenye maji na mume wake wanaoga. Sasa kila akitaka kutoka, yule binti atake hawezi kutoka. Yaani atake kutoka, anaona maji matamu zaidi, yaani mazuri zaidi. Mwanaume amwambia, mke wangu twende, jua limezama. Unajua alikuwa anatembea zaidi ya masaa 3-4 kwenda kufuata huo mto. Nyumbani mbali. Twende, na ngoja nimalizie kuoga. Nazama anarudika. Nazama anaibuka. Mwisho yakazama,
baadaye akaibuka. Kasema leo mke wangu umekuwa una furaha. Sasa maji nimeona mazuri kweli leo twenze. Wakavaa nguo au kaondoka. Wakati wako njiani yule binti akawa ni mcheshi mno. Sasa yule mwanamke sasa mke wangu leo una nini? Mbona umefurahi sana? Leo nimefurahi kuliko siku zingine zozote bwana. Wewe twende bwana. Leo kwa baba mkwe leo atafurahi na mimi leo. Nitamtumia, nitamchimbia viazi njiani. Maana njiani kulikuwa watu wamelima viazi. Zamani kulikuwa kuna maisha ya nanini ya kibinadamu. Ukichuma kiazi cha kwenda kuchoma hamna mtu anayekufanya chochote. Sasa leo fanya hivyo. Kwa hiyo utaona kabisa zamani na sasa kuna tofauti. Kulikuwa kwa watu wanaishi kijamaa zaidi. Sio leo. Leo unaweza ukachuma yembe tulikakwambia wewe niache. Kwa hiyo maisha haya yapo sana. Kwa hiyo sasa wakarudi wakaondoka. Sasa kufika saa 2 usiku yule binti anakuja anaibuka kwenye maji. Anaibuka anakuta giza. Binti sasa mwenye mwenyewe, yani mwenyewe yule sasa. Anakuja anaibuka anakuta mume wake hayupo na giza ndio wakati alizama saa 11 anakuja kuibuka saa 2. Basi aka toka pale pepupepu huyo anaondoka. Akiwa hana nguo. Katembea akafika mahali. Akakuta watu wanakuja akajificha kwenye nani kwenye majani akaondoka. Watu wakipita yana anaendelea. Wamekwenda sasa huwa anabeba chakula kule nyumbani afukiwa peke yako na baridi lile njaa inazidi. Anachimba viazi anakula njiani. Akawa anaimba kumuitilia zamani ukitaka ukiwaambia watu kuna shughuli fulani kuna msiba kuna sherehe. Watu wanapiga nini ile? Wanapiga mbiu za mgambo zile, wanapiga mbiu kuna hiki. Sasa akawa anamwambia mume wake, bwana Mnubi, ambaye alikuwa anaitwa Mnubi yule mume wake. Bwana Mnubi, nenda tu lakini ukumbuke baba alishakwambia, anasema hivi. Mnubi, Mnubi nenda Mnubi, baba alikwambia Mnubi, mtoni kuna shetani Mnubi, kichwa kama mwanangu Mnubi. Vidole kama mwanangu Mnubi, pua kama mwanangu Mnubi, Mnubi, Mnubi nenda Mnubi. Mnubi wakati anaimba nyimbo zile usiku ule, unajua usiku sauti inakwenda. Mnubi anasikia sauti. Sasa bwana kama anasikia mtu ananiita Mnubi. Yule mwanamke ambaye wewe utakuja kuitika majini twende nyumbani. Lakini mcheshi yule mwanamke. Yule bwana hakuwa na amani. Akasema twende. Wanakwenda. Yule binti anazidi kuondoka. Akiwa hana nguo anaondoka anakutana na watu anajificha hivyo hivyo. Basi amekwenda kabla hajafika nyumbani, wale wameshafika nyumbani wanakaribia kuingia, anasikia tena ule wimbo Mnubi. Sasa hiyo kwa sauti ya juu, Mnubi, Mnubi nenda Mnubi, baba alikwambia. Kwa sababu binti alikuwa anaimba huko analia. Unajua polini jina nini poli, mapoli ya zamani alikuwa giza yani. Unapita kwenye vichaka vya maana kukutana na simba chui sio kitu cha kushangaza. Akawa anaendelea kuimba Mnubi, Mnubi nenda Mnubi, baba alikwambia Mnubi, mtoni kuna shetani Mnubi, kichwa kama mwanangu Mnubi, vidole kama mwanangu Mnubi, pua kama mwanangu Mnubi, mikono kama mwanangu Mnubi, Mnubi, Mnubi nenda Mnubi. Ile sasa sauti ndio ikamuingia kichwani, akasema hii inaweza ikaa. Lakini sasa akili ile, kwa sababu yuko na lile tu zumwemwe lile jini lile, alikuwa hajui chochote, akawa kama kakaekwa mzugo vile. Basi akaingia ndani akaomba, akaomba kuambia wazazi kwamba tumerudi, akaenda kwenye nyumba yao akalala. Wakati wanaendelea kujiandaa na kula, wakala wamemaliza. Baada ya kulala saa 6:30 binti anagonga mlango wa baba na mama, anamwambia mama nifungulie, mimi mwanao Munira. Munira mbona ameshaingia? Munira sikashaingia, labda akakula. Anamwambia huyo sio yeye, mimi ndio mwenyewe. Basi mama tunajua mzazi anachonde, akafungua akamwambia mjoo kuja kumwangalia kweli mwanangu, akampa. Kwa sababu alipofungua mama anajua mtoto wake yupoje. Zamani ukishafika mpaka miaka 7 mama hajakutoa kovu, sio mama wa kawaida, lazima uonjwe onjwe. Kwa hiyo mama alimtizama, aliona yale makovu aliyokuwa akimbagua wakati mdogo.
Kwa hiyo akatazama kugundua huyu ni mwanae, akampa kanga, akamwita mume wake, akaambia mume wangu, huyu ndo Munira wetu. Akamwambia Munira, kivipi? Mbona Munira kaenda kulaambia? Hapana, ndo huyu, hebu ajielezee. Mzee akataka uhakika, kanakaa akajielezea, akamuuliza maswali kadhaa, akayajibu. Basi akasema, kumbe huyu mjinga huyu ndo anataka kuniharibia mimi mwanangu, sasa ngoja tumuoneshe. Zamani kulikuwa nyumba za nini, nyumba za majani, kwa majani na miti yake ile, na wakawasi kule kwetu tunaitwa miwanga na mitelela. Ukiji ukifika kule ukiwasha ile, utafikiri mwasha mafuta hata. Kwa akamwekea ile mamiti yale na majani yale, wakamzika mule mule. Lakini kabla ya kufanya hivyo, walimuita yule bwana, akaambia, njo, huyu ndo mke wako, yule sio yule. Sasa mimi nilikuwa na wasiwasi njiani, nilikuwa nasikia sauti mtu anaimba, lakini kila nikijitahidi kunena shindwa. Kweli bwana, basi wakajificha huku, wakailipua ile nyumba. Akailipua ile nyumba, bwana, ile dude lile likaanza kutoka, likapitiliza hadi juu ya paa. Binadamu wabaya, pole, mkiniambia tu niondoke. Ulifuata nini? Ulifuata nini? Baba anampigia mkwala. Ulifuata nini kwenye maisha ya wanangu? Kufa. Basi alilimekuwa ndefu, limepita hadi nyumba. Baadaye kichwa kikapasuka, kapasuka likafa. Wale asubuhi wakajengewa nyumba nyingine na wakaendelea kuishi maisha yao kwa raha mustarehe. Nadhani umeona hadithi hiyo inaenda, wakaishi kwa raha mustarehe. Lakini hadithi tumesema tunazosimuliwa za wazee zinaweza ikawa ya kweli au ya kubuni. Lakini sasa mara nyingi hadithi sifasihi. Tunapoongelea yule jini aliingia huko, manake wanaume wanaambiwa waache michepuko. Lile jini anaweza kuwa ni mtu tu wa kawaida, lakini tumetumia jini kwa maana kwamba michepuko huwa inaharibu sana ndoa. Kwa hiyo tunatakiwa tusikubali kukutana na watu kuingia kwenye michepuko. Na ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu hii ya kula vitu vya mwituni, vitu vya michepuko. Kwa leo tumalizie mada hii hapa, tutakuja kuendelea na mada hii ya hadithi kipindi kinachofuata. Naitwa Mwalimu Mfaume, Eteta, Morogoro. Asanteni.